Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, amenijalia afya tele, nikiwa na afya njema. Ijumaa kama ya leo ambao ni Ijumaa kuu, namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha salama kutoka makao makuu yangu ya Mbagara mpaka kufika hapa Twangoma Mwembe Mtengu ambao ni ndani ya Kigamboni, kuja kuchukua video na kuja kupiga picha katika mjengo mkali kama huu hapa kwa jinsi unavyouzwa. Nimepata changamoto nyingi sana, wadau zangu, wateja zangu, mafansi ambao wanatembelea channel yangu ya YouTube na Instagram. Kwa nini nimechukua video ambayo iko nusu ukuta tu? Sasa nasema leo nimekuja moja kwa moja tena kwa mara nyingine nikiwa nimepaki ndinga yangu kali ambayo kwa dalali kijana kama mimi na miliki chombo kama hicho hapo, nafanya kazi zangu kwa fanisi na mshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nitakupelekeni moja kwa moja mpaka ndani na mkaone uhalisia jinsi ilivyo nyumba ndani. Na nikisema kwamba mjengo mkali nikiwa na maanisha na ni nyumba ambayo inauzwa pamoja na furniture zake za ndani ambayo mhusika ameniambia bei kwa sasa nilete kwa thamani ya milioni 250 pesa za Kitanzania. Tunauza na furniture zake ambazo zipo ndani, tunaondoka na mabegi ya nguo tu. Ni nyumba yenye vyumba vinne, dining room, sitting room. Naomba unifuate moja kwa moja mdau wangu tukiwa tunaelekea ndani. Nashukuru, asante. Hapa naingia ndani hapa wadawe. Naingia ndani. Mazingira yetu kama yanavyoonekana hivi wadau wangu. Yapo hivi. Yapo poa sana mazingira. Mazingira yapo vizuri wadau. Nyumba kali, nyumba ya kisasa. Nyumba yenye mazingira mazuri, yenye mandhari mazuri. Au kuna majirani kama yanavyoonekana. Nyumba yenyewe hapa hii. Napita nikiwa nazunguka ndani ya fence, baadaye nikupeleke ndani mdau wangu. Naomba unifuate moja kwa moja. Nyumba hapa yenye eneo square meter 1200. Square meter 1200. Nyumba yenye mazingira mazuri sana mdau wangu. Hii ni choo ya nje hii. Choo cha nje mdau wangu ambacho kiko ndani ya fence. Kwa ajili mambo happy birthday, birthday, shuhuri, shuhuri, watu wanatumia choo cha nje hapa mdau wangu. Natoka hapo na kupeleka huku moja kwa moja. Dalali wako Nyakabindi Kigamboni, dalali wako hakwea hakwea, YouTube dalali hakwea hakwea, YouTube dalali hakwea online marketing. Instagram dalali hakwea, Instagram dalali Nyakabindi Kigamboni. Mazingira kama yanavyoonekana mdau wangu, kama unavyoyaona mazingira yako safi kabisa, yako poa. Naomba unifuatilie mdau wangu. Nikiongelea nyumba kali basi ujue na maanisha hii ni nyumba kali, bonge la jumba, jumba la kisasa ambao sasa hivi bei yake ni shilingi milioni 250 pesa za Kitanzania. Ni nyumba yenye vyumba vinne. Hii hapa dawa. Nyumba kali. Nyumba safi kabisa. Nyumba yenye mazingira mazuri. Nakuomba mdau wangu nifuatilie uangalie. Hii hapa mdau, nyumba kali, nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri, yenye muonekano safi kabisa. Yes, hapo. Hii hapa mdau. Nyumba hapo, nyumba kali, nyumba ya kisasa, nyumba ya kijanja kabisa. Nyumba ina square meter 1200. Mita 1200. Nyumba hapa, nyumba kali sana. Nyumba ya kisasa kama inavyoonekana. Yes. Hii hapa. Ndani jamani ambao ni sitting room. Hii hapa ni sitting room kama inavyoonekana. Sitting room da. Sitting room. Sitting room hapa dau kama panavyoonekana. Nyumba hapa. Nyumba kali sana, nyumba ya kisasa. Hapa ni dining, sehemu ya chakula wadau, kama panavyoonekana. Dining room kwetu pako hivi, pako sawa kabisa. Natokea kujikoni pako hivi, pako safi.
Hapa ni jikoni wadau wangu. Jikoni hapa pako vizuri kabisa. Wadau wangu kama panavyoonekana jikoni. Jikoni mazingira yake hapo hivi. Yako sawa kabisa. Iko hivi. Wadau wangu, nyumba kali kabisa. Nyumba ya kisasa, mjengo wa maana. Jikoni hapa. Kutoka jikoni hapa nakuja. Kuna video fulani ninao hivi sasa da dogo alionekana akasema hiyo kaka hapana. Hebu kwanza itoe. Mazingira vizuri ya kusafi namna hii. Njoo nifungulie vimbani kwa mama usitoke. Njoo nifungulie vimbani. Kama unavyoona ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room na sitting room. Hapa ni chooni ambao ni choo cha public cha hapa ya ndani. Hii ni public ya ndani. Kama unavyoonekana mazingira yako safi, mazingira yako sawa kabisa dawani. Nyumba kali kabisa, nyumba iko safi. Nitoka hapa. Hii ni chumba ya watoto kama unavyoonekana, chumba kwa ajili ya watoto hapa dawani. Hapa ni chumba nyingine ambao chumba cha watoto na vile vile kiko safi kabisa, kina mazingira mazuri kabisa. Chumba kingine chiko ambao ni chumba cha tatu kama kinavyoonekana wadau wangu. Video itakuwa ndefu kidogo. Nipeleke master mama nimalizie. Hapa ni master. Master dao kama panavyoonekana. Soge pembeni mama usionekane. Mazingira ya master ndo haya dao. Master bedroom. Master nye master kibabe kama inavyoonekana. Mazingira ambayo ni safi kabisa da wangu. Yes, hapa kama inavyoonekana da. Nashukuru, asante.